Kwa majina naitwa Mugisha Ibrahim Omary, natokea maeneo ya Tabata Kisukuru na nimeshinda jackpot bonus kiasi cha zaidi ya milioni 4,200,000. Shughuli yangu ni mfanya biashara. Nimeanza kucheza sport pesa zaidi ya mwaka sasa. Nimeshinda zawadi ndogo ndogo kama 400,000, 500,000, 700,000 kwenye multibet. Nimefahamu sport pesa kupitia kwenye matangazo ya kwenye TV na mitandao ya kijamii. Kilinishawishi ni hizo zawadi zinazotolewa kubwa, jackpot kubwa. Kwa hiyo nikasema ili niweze kushinda lazima nicheze, maana huwezi kushinda bila kucheza. Ningependa kumalizia nyumba yangu ambayo naijenga, iko kwenye finishing. Kwa hiyo kitanisaidia kutimiza hiyo ndoto ya kumaliza nyumba yangu ambayo siku zote ilikuwa ni ndoto yangu kumiliki nyumba. Kawaida ni minimum huwa nacheza mikeka kuanzia 15 mpaka 20. Na huwa nacheza jackpot zote, mid jackpot pamoja na super jackpot ya weekend ambayo imeanzishwa sio muda mrefu. Kwa hiyo imetupa nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu jackpot zimeongezeka. Kama unavyofahamu ya nani, super jackpot ina combination ya game 13, 14, 15, 16, 17, kitu ambacho kinaongeza chances za kushinda kutegemeana na aina ya combination ambayo inaichagua. Huu mkeka ambao nimeshinda, niliweka hiyo wiki niliweka game 20. Na kawaida yani mimi huaga napenda kuangalia zile game mpaka dakika za mwisho, ile game zimebakia kabla ya mkeka kufungwa. Kwa hiyo nilifungua mkeka mmoja, ni kwanza nikaona game 8 zote zimetiki. Because zimebakia game 5. Nikasema hapa kuna uwezekano hata nikipata game 10, najua maki kama ninavyofahamu mimi kuanzia game 10 unapata bonus, si ndio? Kwa hiyo zikaisha game 8, ikaja game ya 9 ikakubali, ikaja game ya 10, zikabaki game 3. Ikaja game ya 11, zikabaki game ya 12, nikawa na amani tayari. Nasema hata nisiposhinda ile jackpot ya zaidi ya milioni 600, lakini najua nitaondoka na mzigo wa kueleweka. Kwa hiyo hapo flat tayari kwa, na hiyo nilikuwa ni usiku saa 4 saa 5 sijalala. Nilikuwa nasubiria mkeka ufungwe. Nikawa sijajua kiasi gani nashinda, kwa sababu ninavyofahamu mimi kuna algorithm ambayo inadetermine yani hata kama umepata game 11 umeshinda kiasi gani. Nikawazima simu nikaenda kulala, nikasema nitaangalia kesho nitapata majibu nimeshinda kiasi gani. Nilipoamka asubuhi nikafungua simu yangu nikaangalia balance yangu kwenye nani, kwenye app yangu ya sport pesa, nikaona kwamba nimeshinda zaidi ya milioni 4,200,000 ambayo baada ya makato inakuja kama milioni 3,800,000. Fly ikawa imekamilika, maana sio kitu kidogo. Kwanza kufika tu hapa, kufika kwa ofisi za tu space hapa, ina maana umefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku yani nadhani ni kutokata tamaa. Umeelewa eh? Uweze kushinda kila siku. Unaweza kushinda hizo zawadi ndogo ndogo, lakini jackpot ni kitu kikubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku yani niwashukuru sport pesa kwa kuanzisha hii michezo, kwa sababu inatupa nafasi pia wajasiriamali na watu wengine kupata hizo hela ambazo pia zinaboresha maisha yetu aidha kibiashara au kutimiza ndoto zetu kama mtu anajenga au anafanya mambo ya maendeleo. Kampuni ziko nyingi, lakini sidhani kama kuna kampuni nyingi ambazo zina super jackpot ya bilioni 1, milioni 500, milioni 600. Kwa hiyo hicho ni moja wapo ya kitu kilichonivutia kucheza sport pesa kwa sababu jackpot ni kubwa. Sport pesa, make it count.